Kiswahili by screen. Kwigira Igiswahili kuri ekra. Somo la kwanza. Isomo rya mbere. Salamu. Indamukanyo. Jambo. Ulaho. Jambo shaka. Ulaho shaka. Jambo mbaraga. Ulaho nawe mbaraga. Habari. Amakuru ki? Nzuri. Ni meza. Habari zako. Amakuru yawe. Nzuri. Ni meza. Habari za nyumbani. Amakuru yo mu rugo. Njema. Ni meza. Habari za asubuhi. Amakuru ya mu gitondo. Nzuri. Ni meza. Habari za kazi. Amakuru yo ku kazi. Njema. Ni meza. Habari za bibi. Amakuru y'umugore. Nzuri. Ni meza. Habari za wazazi. Amakuru y'ababyeyi. Njema. Ni meza. Asante. Urakoze. Hujambo. Ulaho. Sijambo. Ndaho. Hujambo bwana Karisa. Ulaho bwana Karisa. Sijambo. Ndaho. Habari zako. Amakuru yawe. Nzuri. Ni meza. Habari za mchana. Amakuru y'amanywa. Nzuri. Ni meza. Habari za jioni. Amakuru y'umugoroba. Njema. Ni meza. Habari za majirani. Amakuru y'abaturanyi. Nzuri. Ni meza. Habari za watoto na bibi. Amakuru y'abana na madamu. Njema. Ni meza. Asante. Urakoze. Asante sana. Urakoze cyane. Asante ndugu. Urakoze muvandi. Asante bwana Karisa. Urakoze bwana Karisa. Kwaheri. Urabeho. Kwaheri rafiki. Urabeho nshuti. Kwaheri ya kuonana. Urabeho naho ubutaha. Salamu. Jambo. Jambo shaka. Jambo mbaraga. Habari. Nzuri. Habari zako. Nzuri. Habari za nyumbani. Njema. Habari za asubuhi. Nzuri. Habari za kazi. Njema. Habari za bibi. Nzuri. Habari za wazazi. Njema. Asante. Hujambo. Sijambo. Hujambo bwana Karisa. Sijambo. Habari zako. Nzuri. Habari za mchana. Nzuri. Habari za jioni. Njema. Habari za majirani. Nzuri. Habari za watoto na bibi. Njema. Asante. Asante sana. Asante ndugu. Asante bwana Karisa. Kwaheri. Kwaheri rafiki. Kwaheri ya kuonana. Somo la pili. Isomo rya kabiri. Mazungumzo. Ikiganiro. Mahame na mwenzake. Mahame na mugenzi we. Jambo. Uraho. Jambo bwana. Uraho bwana. Habari zako. Amakuru yawe. Nzuri. Ni meza. Jina lako nani? Izina ryawe ni irihe? Jina langu ni Mahame. Izina ryanjye ni Mahame. Kweli, unaitwa Mahame? Nibyo, witwa Mahame? Ndiyo, ninaitwa Mahame. Yego, nitwa Mahame. Unaishi wapi? Utuye hehe? Siku hizi, muri iyi minsi, ninaishi sehemu za Nyamirambo. Ntuye mu nce za Nyamirambo. Habari za nyumbani? Amakuru yo mu rugo. Njema. Ni meza. Bibi na watoto wazima? Umugore n'abana bameze neza. Wazima wote. Bose baraho. Unajua Kiswahili? Uzi Kiswahili? Ndiyo, ninajua Kiswahili. Yego, nzi Kiswahili. Unajua Kinyarwanda? Uzi Kinyarwanda? Ndiyo, ninajua Kinyarwanda pia. Yego, nzi ni Kinyarwanda. Asante bwana Mahame. Urakoze bwana Mahame. Asante sana ndugu. Urakoze cyane muvandimwe. Kwaheri. Ngaho urabeho. Mazungumzo. Mahame na mwenzake. Jambo. Jambo bwana. Habari zako? Nzuri. Jina lako nani? Jina langu ni Mahame. Kweli? Unaitwa Mahame? Ndiyo, ninaitwa Mahame. Unaishi wapi? Siku hizi, ninaishi sehemu za Nyamirambo. Habari za nyumbani? Njema.
Bibi na watoto wazima? Wazima wote. Unajua Kiswahili? Ndiyo, ninajua Kiswahili. Unajua Kinyarwanda? Ndiyo, ninajua Kinyarwanda pia. Asante sana Bwana Mahame. Asante sana ndugu. Kwa heri. Somo la 3. Isomo rya 3. Mazungumzo. Ikiganiro. Dereva na mwalimu. Umushoferi n'umwarimu. Hujambo Yusufu? Uraho Yoze? Si jambo Bwana Karege. Ndaho Bwana Karege. Habari? Amakuru ki? Njema. Ni meza. Bwana Yusufu, una kazi gani? Bwana Yosefu, ukora kahe kazi? Mimi ni dereva. Ndi umushoferi. Wewe huiendesha gari? Wowe utwara imodoka? Ndiyo, nafanya kazi ya kuendesha gari. Yego, nkora akazi ko gutwara imodoka. Maria, wewe hufanya kazi gani? Mari, wewe ukora kahe kazi? Siku hizi mimi ni mwalimu. Muri iyi minsi nge ndi umwigisha. Ninawafundisha watoto. Nigisha abana. Asante Maria. Urakoze Maria. Asante sana Yusufu. Urakoze cyane Yosefu. Kwa heri ya kuonana. Urabeho naho ubutaha. Mazungumzo. Dereva na mwalimu. Hujambo Yusufu? Sijambo Bwana Karege. Habari? Njema. Bwana Yusufu, una kazi gani? Mimi ni dereva. Wewe huendesha gari? Ndiyo, nafanya kazi ya kuendesha gari. Maria, wewe hufanya kazi gani? Siku hizi mimi ni mwalimu. Ninawafundisha watoto. Asante Maria. Asante sana Yusufu. Kwa heri ya kuonana. Somo la 4. Isomo rya 4. Mazungumzo. Ikiganiro. Baba na wanafunzi. Umugabo n'abanyeshuri. Hamjambo watoto? Bana, muraho? Hatujambo baba. Turaho bwana. Habari zenu? Amakuru yanyu? Nzuri kabisa. Ni meza rwose. Habari za wazazi? Amakuru y'ababyeyi? Njema. Ni meza. Watoto munaenda wapi? Bana, mugiye hehe? Tunaenda shuleni. Tugiye ku ishuri. Ninyi ni wanafunzi? Muri abanyeshuri? Ndiyo, sisi ni wanafunzi. Yego, turi abanyeshuri. Watoto, muna vitabu vyenu? Yemwe bana, mufite ibitabo byanyu? Ndiyo, tuna vitabu vyote. Yego, dufite ibitabo byose. Asanteni watoto. Murakoze bana. Asante baba. Urakoze nawe bwana. Kwa helini. Ngaho murabeho. Kwa heri baba. Urabeho nawe bwana. Mazungumzo. Baba na wanafunzi. Hamjambo watoto? Hatujambo baba. Habari zenu? Nzuri kabisa. Habari za wazazi? Njema. Watoto munaenda wapi? Tunaenda shuleni. Ninyi ni wanafunzi? Ndiyo, sisi ni wanafunzi. Watoto, muna vitabu vyenu? Ndiyo, tuna vitabu vyote. Asanteni watoto. Asante baba. Kwa helini. Kwa heri baba. Somo la 5. Isomo rya 5. Mazungumzo. Ikiganiro. Dukani. Mwiduka. Baba, karibu dukani. Ikaze mwiduka papa. Starehe. Nukwisanga. Tukusaidie nini? Tugufasha iki? Mna vyombo vya jikoni? Mufite ibikoresho byo mu gikoni? Ndiyo, tuna vyombo mbalimbali. Yego, dufite ibikoresho by'amoko anyuranye. Unataka nini? Urifuza iki? Ninatafuta jiko la umeme. Ndashaka ishiga ry'amashanyarazi. Tazama. Ngaho irebere. Hili ni ngapi? Iri nangahe?
ni 250. Ni ibihumbi 250. Ni bei kali. Ni igihendo. Punguzo. Katura. Siyo kali, Si igihendo. lakini nitakupunguzia 15,000. Ariko ndakugabanyiriza ibihumbi 15. Kweli? Nukuri? Asante. Nitalipa ngapi? Urakoze. Ndishyura ngahe? Utalipa 235. Urishyura ibihumbi 235. Nilipe? Nishyure? Ndiyo, unaweza lipa sasa. Yego, ushobora guhita wishyura. Nirudishie. Ngaho ngarurira. Baki yangu ni ngapi? Harasigara ngahe? Baki yako ni faranga 5,000. Ndagusubiza amafaranga ibihumbi 5. Asante sana. Urakoze cyane. Asante na wewe. Urakoze nawe. Mazungumzo. Dukani. Baba, karibu dukani. Starehe. Tukusaidie nini? Muna vyombo vya jikoni? Ndiyo, tuna vyombo mbalimbali. Unataka nini? Ninatafuta jiko la umeme. Tazama. Hili ni ngapi? Ni 250. Ni bei kali, punguza. Sio kali, lakini nitakupunguzia 15,000. Kweli? Asante. Nitalipa ngapi? Utalipa 235. Nilipe? Ndiyo, unaweza lipa sasa. Nirudishie. Baki yangu ni ngapi? Baki yako ni faranga 5,000. Asante sana. Asante na wewe.